za dini. Kuna wale wase najua wata amini, but whatever unasema kama rape, that's a big lie. Yani that's a big lie, misijai rape mtu. That is a big lie. That is a big lie. Tell your husband the truth. Mwambie ulilala kwangu na kitu li happen hiyo time. Whatever allegations umeniekea si za kweli na unajua. And I repeat, si za kweli. Na nimeswear, nimeapa na jina ya mamangu na watoi wangu wote, mimi sijawahi attempt kukurepu wewe. Ulinipatia namba IG hiyo time, na ni time ya kitambo. So sijui hata mbona hata wisdom, kuna time nilimuuliza ama wisdom kama na nanya aseme. There's a day, kuna time hata ulikuwa na kado na ulikuwa salon I&M hapo kando, kulikuwa na salon fulani, nikakukall nikakuliza, "Eh, uko wapi? Imekuwa siku mingi. Naweza kuona nikugote." Ukasema aje, "Sawa, unaweza niona." Ukaniambia uko salon. But hiyo siku something came up. Na nilikuwa na wisdom, ulikuwa loudspeaker, wisdom alikusikia. So so unfair manze. Why are you lying? Wiz nilimuuliza time fulani. Juu mimi na wisdom relationship yetu yani ni kama brother tu. Na yani black brothers. So nili open up kwake nikamwambia, "Hey Wiz, huyu dem kuna kitu iligoing down to shake one thing, but ilikuwa kitu ya actually less than 24 hours." Nikamwambia, akashtuka. Like 2 months ago, ama sijui ni 3, Wiz alitokea tu from nowhere akaniambia, "Hey, by the way Buddha, ule dem alinikonfirmia ile kitu." Akaniambia hata ajui li happening yaje, but haezi taka so and so ajue. Unasikia? So wewe, stop lying manze. Stop lying, na hiyo pia rumecheza, like I said. Mimi nimekusamehea, but sipo wa whatever umefanya. Unataka sympathy kwa Wakenya, sympathy na uongo. Vitu mmezo ya kunifanyia, kila time mnanifanyanga hii, mnanifanya hii, mnanifanya hii, mnanifanya hii. Acheni hizo manze. Kwani ni makosa yangu mi kwa penye niko? Ni makosa yangu kuwa niko na uwezo ya kufanya kenye naweza fanya? Inawauma to a point yani, manze, you need to stop that. Na nikwambie, you see kenye unafanyia mtu sahi, God forbid, but whatever unafanyia mse sahi, maybe wewe haiwezi kuaffect sahi, but ukumbuke wewe ni mzazi, uko na watoto hii, like I said, God forbid, isikuje izunguke hapo. Sahi you can fool people, juu watu wataamini easily, because pozea na kuanga, "Oh, pozea amefanya hii, pozea anafanya hii." Mbona always inakuanga tu pozea?